Kwanza ni muktasari wa habari za ulimwengu na msomaji ni Florian Kaijage akiwa Dar es Salaam. Asante sana Regina. Jeshi la ulinzi la Israel IDF linasema kuwa sasa ni salama kwa Waisraeli kuondoka kwenye makazi yao yanayolindwa kufuatia shambulizi la karibuni zaidi la kombora la Iran. Inasema shambulio la sasa la kombora la Iran limekamilika. Sambatenze na maelezo zaidi. Sehemu ya roketi zilizoanguka zimeathiri Israeli ya kati. Huduma ya dharura ya kitaifa ya Israeli imesema. Mkuu wa huduma ya dharura ya Israeli, Magen David Adom, inaripoti kuwa watu 12 wamepelekwa hospitalini kwa matibabu. Jeshi la Israel hapo awali lilisema lilitambua duru mpya makombora yaliyorushwa kutoka Irani kuelekea Israel. Ving'ora vilisikika takriban nchi nzima, vikifuatiwa na milio ya milipuko iliyochukua dakika kadhaa na yenye nguvu vya kutosha kutikisa majengo. Irani inajibu mashambulio ya Israel yaliyoanza Ijumaa yakilenga vituo vya nguvu vya nyuklia na kambi za kijeshi. Vijana wenye hasira katika jimbo la Benue nchini Nigeria walifunga njia jana Jumapili wakilalamikia mashambulizi ya hivi majuzi yaliyowaua watu wengi katika mzozo baina ya wafugaji wanaohamahama na wakulima wenye makazi ya kudumu. Kwa mujibu wa maafisa, takriban watu 45 waliuawa katika shambulio la usiku wa kuamkia jana na watu wenye silaha. Mashambulizi kama hayo ya watu wenye silaha siku mbili zilizopita yalisababisha vifo vya watu 25 huko Makurdi, mji mkuu wa Benue. Manusula wa mashambulizi ya risasi Jumamosi dhidi ya wabunge wawili wa Minnesota, Marekani, anasema yeye na mumewe wote wana bahati sana kuwa hai baada ya kupigwa risasi 17. Senator John Hoffman na mkewe Yvette walipigwa risasi nyumbani kwao Jumamosi asubuhi lakini wakanusurika. Melissa Hotman, mbunge mwandamizi wa chama cha Democrat, na mumewe Mark waliuawa kwa kupigwa risasi. Na shirika la kijasusi la Uingereza MI6 litaongozwa na mwanamke kwa mara ya kwanza katika kipindi cha miaka 116 ya uhai wake. Brace Metrowell aliyejiunga katika shirika hilo mwaka 1999 atakuwa mkuu wa 18 akichukua pahala pa Sir Richard Moore ambaye baadaye mwaka huu. Kwa sasa wahusika na teknolojia na uvumbuzi ndani ya shirika hilo, na amesema anaona fahari na heshima kubwa kwa kupata nafasi hiyo ya uongozi. MI6 ina jukumu la kupata taarifa kimataifa na kuimarisha usalama wa Uingereza, kuzuia ugaidi na kuimarisha usalama wa mtandaoni. Mkuu wake ambaye hutambulika kwa herufi C ndiye mtu pekee anayefahamika kwa jina mbele ya umma. Hii ni BBC. Na muktasari wa habari za ulimwengu umesomwa na Florian Kaijage, na ni matangazo haya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM radio wa shirika na internet katika bbcswahili.com, na vile vile unaweza kufuatilia katika mtandao wetu wa BBC Swahili. Kufuatilia matangazo haya kupitia radio wa shirika nchini Tanzania ni Radio Kwizera Ngara, Radio 1 na Radio Free Africa. Nchini Kenya tunasikika kupitia Count FM na Nyota FM. Kule Uganda tusikilize kupitia Voice of Karamoja na Radio Kitara. Ukiwa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tusikilize kupitia Radio Muungano Beni. Mimi ni Regina Mziwanda. Kama ulivyosikia kwenye muktasari, na kwa kuanza matangazo haya, jeshi la Israel linasema linashambulia maeneo ya kurushia makombora ya ardhini kwenda katikati mwa Iran, huku mzozo kati ya nchi hizo mbili ukiendelea kwa usiku wa 4 mfululizo. Shirika la habari la Mehr la Iran limeripoti kwamba eneo la Pachin karibu na mji mkuu Tehran limepigwa. Eneo hilo lina kambi ya kijeshi ambapo kituo cha utafiti wa nyuklia kiliripotiwa kuharibiwa mnamo mwezi Oktoba mwaka wa jana. Skola Kisanga na maelezo zaidi. Ni mashambulizi ya Israel na Iran yakiendelea wakati mzozo kati ya nchi hizo mbili unavyozidi kuwa mkali. Jumapili, mashambulizi ya Israeli yalimuua mkuu wa kitengo cha intelijensia wa vikosi vya silaha vya Iran. Wakati huo, watu zaidi ya 10 wa Israeli wanaripotiwa kujeruhiwa kufuatia mashambulizi ya Iran. Hii inakuja baada ya Israeli kuishambulia Iran mapema Ijumaa, ikishambulia vituo vya nyuklia, maeneo ya kijeshi na maeneo yenye watu wengi. Iran imejibu kwa kutumia ndege zisizo na rubani na makombora ya balistiki kama wanavyoeleza raia hawa. Ukweli ni kwamba kwa miaka hivi karibuni tumekufa wengi mno. Hatuogopi tena. Tumeshapitia mengi. Vita vya Iran na Iraq, vikwazo wakati wa corona mwaka 2019, tulipata uhuru, lakini kwa hali hii naona muungano wa watu. I feel a sense of unity among the people. I feel like a complete loser.
Rais wa Marekani Donald Trump anasema pande hizo mbili zinapaswa kufikia makubaliano, akiongeza kwamba mazungumzo na mikutano inafanyika huku mgogoro ukiendelea kwa siku ya 3, lakini Iran inasema haifanyi mazungumzo kuhusu kusitisha mapigano wakati inashambuliwa. Naye Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu anasema, na nukuu, mwanzo wa kunukuu, swala hapa si kusitisha mapigano bali kuzuia Iran isiendelee na uwezo wake wa nyuklia, mwisho wa kunukuu. Hata hivyo, Netanyahu amesema haya kuhusiana na kile kinachoendelea kati yake na Iran. Naweza kukuhakikishia muda mfupi uliopita tumeweza kumpata mkuu wa intelijensia na msaidizi wake huko Tehran, kwa sababu sasa tupo na hawa watu wa Tehran. Hapo awali Iran ilithibitisha kwamba mkuu wa kitengo cha ujasusi cha walinzi wa mapinduzi Mohammad Kazemi aliuawa katika shambulio la Israeli. Nayo televisheni ya serikali ya Iran ilisema naibu wake Hassan Mohakek na kamanda Mohsen Bakeri pia waliuawa katika shambulio hilo. Wizara ya afya ya Iran inasema watu 224, wengi wao wakiwa ni raia, wameteketezwa katika mashambulizi ya Israel tangu Ijumaa, huku watu 12 wameuawa katika shambulio la Iran nchini Israel. Ni taarifa ya Keskola Kisanga. Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hazikusaini mkataba wa amani Juni 15 kama ilivyotarajiwa na kutangazwa na Waziri wa Mambo ya Nje wa Rwanda Olivier Nduhungirehe. Mkataba huo uliratibiwa na Marekani ili kukomesha mapigano mashariki mwa DRC ambayo yamesababisha vifo vya maelfu ya watu na wengine wengi kuyahama makazi yao. Ifuatayo ni taarifa ya Ive Buchana akiwa mjini Kigali. Mwezi wa 4 mwaka huu, Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo walikubaliana wakati wa mazungumzo na Washington kuandaa makubaliano ya amani yenye lengo la kumaliza mgogoro wa mashariki mwa DRC, huku utiaji saini huo ukipangwa kufanyika jana Jumapili. Waziri wa mambo ya nchi za nje wa Rwanda Olivier Nduhungirehe alichapisha kwenye X, na hapa namnukuu, hakuna makubaliano ya amani yatakayotiwa saini Jumapili hii tarehe 15 Juni huko Washington, mwisho wa kumnukuu. Waziri huyo alisema mchakato wa mazungumzo bado unaendelea na kwamba utiaji saini utafanyika mara tu makubaliano ya amani yanayofaidi kila upande yatakapofikiwa na pande zote. Nduhungirehe alionya wale wanaohusika kuvujisha kwa makusudi habari za upande mmoja kwa vyombo vya habari, akisema inaweza kuhatarisha mazungumzo. Haya yanajiri siku chache baada ya Rwanda kujiondoa katika Jumuiya ya Kiuchumi ya Nchi za Afrika ya Kati, ikishtumu jumuiya hiyo kwa kuegemea upande wa DRC. Bwana Nduhungirehe na mwenzake wa DRC Therese Kaikwamba wako Beijing kwa maonyesho ya uchumi na biashara ya China na Afrika, ambapo walikutana kando na mwanadiplomasia mkuu wa China Wang Yi. Katikati ya mwezi Machi, Rais wa Rwanda Paul Kagame na Rais wa DRC Felix Tshisekedi walikutana nchini Qatar kujadili uwezekano wa kusitisha mapigano, lakini hakuna makubaliano yaliyofikiwa. Rwanda imekana msaada wa kijeshi kwa kundi la M23 linaloipinga serikali ya Kinshasa, na inasema usalama wake umekuwa ukitishiwa kwa muda mrefu na makundi yenye silaha mashariki mwa DRC, hususan kundi la FDLR lililoundwa na viongozi wa zamani wa Wahutu wanaohusishwa na mauaji ya kimbari ya mwaka 94 nchini Rwanda. Tangu kuibuka tena mwaka 2021, M23 imeteka maeneo muhimu ya mashariki mwa DRC. Ni Ive Bujana. Wachunguzi nchini India wamepata kisanduku cha pili cheusi kutoka kwenye ajali ya ndege iliyotokea juma lililopita katika mji wa Ahmedabad. Kuna matumaini kwamba kinasa sauti kutoka chumba cha marubani kitaleta matumaini kuhusu dakika za mwisho za ndege hiyo kabla ya kuanguka. Wakati hayo yakijiri, maziko yamekuwa yakifanyika kwa baadhi ya waliofariki dunia kwenye ajali hiyo. Takriban miili 30 imetambuliwa rasmi kwa kutumia vinasaba, yaani DNA, kama anavyoeleza mwandishi wa BBC Devina Gupta kutoka India.
I'm standing in front of a grave. Nimesimama nje ya chumba cha kuhifadhia maiti ambapo miili waliopoteza maisha kwenye ajali ya ndege imehifadhiwa hapa. Kuna shughuli zinaendelea. Wahudumu wa afya wanaingia na kutoka. Nipo karibu kabisa na lango la kuingilia. Na kuna magari mawili ya kubeba wagonjwa ambayo yanasogea taratibu kuingia ndani. Na magari haya yanasafirisha miili kwa ajili ya kwenda kufanyiwa utambuzi na kukabidhiwa kwa jamaa zao. Na madaktari nchini India wanasema miili 270 imepatikana kutoka kwenye eneo la ajali ya ndege ya shirika la ndege la India. Nao watu 100 walikusanyika nje ya ubalozi wa India huko London, Uingereza jana Jumapili, wakiwasha mishumaa kama ishara na kumbukumbu kwa waliopoteza maisha kwenye ajali hiyo ya ndege. Kama ulivyoona kwenye video ni kwamba kulikuwa na moshi kabla ya ajali, na hiyo ilisababisha kuwa ngumu kutambua baadhi ya miili. Ndege hiyo ilikuwa ikielekea London ilianguka kwenye eneo la makazi mara tu baada ya kupaa na kusababisha vifo vya watu zaidi ya 240 huku mtu mmoja pekee, Vishwash Kumar Ramesh, akinusurika. Na sasa tuelekee viwanjani kwake Victor Kenani. Naam, karibu. Shukran sana Reji. Tunaanza na soka kwenye mashindano ya kombe la dunia la vilabu, na mechi inayopigwa kwa sasa ni mechi ambayo imeingia awamu ya pili. Ni Botafogo kutoka Brazil ambayo inaongoza kwa mabao 2-0 dhidi ya Seattle Sounders ya Marekani. Lakini vile vile mechi ambazo zilipigwa awali ni kwamba mabingwa Ulaya Paris Saint-Germain walianza kwa ushindi mkubwa dhidi ya Atletico Madrid kwenye kampeni yao ya kwanza kwenye kombe hilo, huku PSG wakitawala mchezo huo mapema na kufunga kupitia Fabian Ruiz, Vitinha na Seni Mayulu na pia Lee Kang-in. Hata hivyo Atletico walibaki na wachezaji 10 baada ya Clement Lenglet kuonyeshwa kadi nyekundu katika dakika ya 78. Katika mechi nyingine Bayern Munich walivuna ushindi wa kihistoria kwa kuwafunga Auckland City ya New Zealand kwa mabao 10-0. Lakini vile vile Palmeiras ya Brazil ilitoka sare ya kutofungana na Porto kutoka Ureno. Hata hivyo hali ya hewa imekuwa yenye joto kali na imezua maswali kuhusu ratiba ya FIFA, huku wachezaji wengi wakilalamikia kucheza kabla ya saa 11 jioni. Tukisalia kwenye soka, Italia wamemteua Gennaro Gattuso kuwa kocha mpya wa timu hiyo ya taifa, akichukua nafasi ya Luciano Spalletti. Gattuso ambaye ni bingwa wa kombe la dunia la mwaka 2006 anarejea kuiongoza Italia baada ya taifa hilo kukosa kushiriki kombe la dunia mara 2 mfululizo. Kwenye riadha, Mkenya Emmanuel Wanyonyi aliibuka mshindi wa mbio za mita 800 kwa muda wa dakika 1 sekunde 41.95 na kuandikisha muda bora zaidi duniani mwaka huu, akishiriki kwenye mashindano ya Diamond League yanayoendelea huko Stockholm. Jamel Sedlati wa Algeria alikuwa pili, huku Josh Hoy wa Marekani akimaliza wa 3. Kwenye mbio za wanawake, Mary Moraa wa Kenya pia alimaliza wa pili nyuma ya Georgia Hunter Bell wa Uingereza, huku Prudence Segodis wa Afrika Kusini akiwa wa 3. Katika mbio za magari ya langalanga ama Formula 1, dereva Lando Norris wa McLaren alimgonga mwenzake Oscar Piastri wakati akijaribu kumpita katika mashindano ya weekend hii huko Canada. Makosa haya yalimfaidi dereva George Russell wa Mercedes ambaye alishinda mbio hizo, huku Max Verstappen wa Red Bull na Kimi Antonelli wa Mercedes wakimaliza katika nafasi ya 2 na 3 mtawalia. Norris alishindwa kumaliza mbio hizo, huku Piastri akimaliza mbio hizo akiwa wa 4. Lakini pia katika raga ya wanawake, Kenya Lionesses walifunga kampeni yao ya kombe la Afrika kwa kuinyesha Uganda kwa 49-0 nchini Madagascar. Ushindi huu sasa unawafanya kumaliza katika nafasi ya 2 kwenye msimamo wa mashindano hayo baada ya kushinda dhidi ya Madagascar na Uganda na kupoteza tu kwa Afrika Kusini. Reji, mbio hizo za Formula 1 zinanikumbusha methali moja kwa juhudi si pato. Nitakomea spoti hapo kwa sasa. Asubuhi njema. Asante sana Victor.